Thank you.
Yeah.
Rebecca wa Nepini Sondu. Nasema shukurani kwa siku ya tatu tukiwa mji wa Sondu. Wamose kori ya mokama inyingi Yesu. Tusalimia nehewa ni katika jina la Yesu Kristo. Yoloka ni mosa urukama inyingi Yesu. Waliye ngambo tusalimia ne katika jina la Yesu Kristo. Nyasaye mundo miugwe. Mungu awabariki. Kendo tulo mukao nyasaye mundo miugwe. Tena nafasi ambayo umechukua Mungu awabariki. Chunya mor nikit nyasaye loso chokruo kipinyi Sondu. Nimefurahi sababu ametengeneza mkutano hapa Sondu. Indo nyasaye usete mungono etuolo marugichi maratekwanka. Tena Mungu amefanya neema kwa siku ya tatu tuko mali hapa. Angeyo ni nyasaye manipa ko uwinjore. Tena ninajua Mungu ambao tulikuwa tunasifu anastahili. Kendo kakipake no angeyo ni nyasaye matimo gik mabeyo. Tena jinsi ambao tunamsifu inamaanisha kwamba yeye ni Mungu atendaye mema. Wach nyasaye muma wacho no ngima kendo tiyo. Neno la Mungu, maandiko ya Mungu inasema ni hai tena linatenda. Wach nyasaye ngima kendo tiyo. Neno la Mungu ni hai tena linatenda. Angomo mio iwacho no ngima kendo tiyo. Kwa nini tunasema ni hai tena linatenda? Nitiere gik mabeyo kata gik madongo manyasayo setimo. Tuna vitu vikubwa ambao neno la Mungu limeshafanya. Kendo enadiera ni wach nyasaye osetimo gik madongo. Tena ni kweli neno la Mungu limeshatenda maajabu. Bedi ni oken ngima ngima. Kama haingekuwa kitu ambao ni hai. Dineo kudong mondo watingu wasome watakuwa nyise joma moko. Haingekubali ya kwamba tuibebe tusonge tukionyesha wengine. Neketno fwenye ni etira. Na kwa sababu tuligundua kwamba ni ukweli. No we mondo chaki nyise joma chieni ni enadira. Ili wachwa ili tueleze wengine ambao wanyuma ya kwamba ni kweli. Kendo kata chiel kuwa mgimana kama. Hata moja wao kama mimi mwenyewe. Ndo uruwayo kawacho kuwa mgikumadongo manyasayo timo nengimane. Anaweza ongea akitaja makubwa ambao Mungu amemtendea. Angeyo nini tiere ngato eijo mubedu kata joma nie idukini. Ninajua kuna watu ambao wamekaa ama watu ambao wako kwa duka. Magime nitiere gikumadongo manyasayo setimo nengimane. Wao ambao wao pia wako na makuu ambao Mungu amewatendea. Nyao wacho nyoro. Nilisema jana. Ni okuana kuongo yaloka. Ya kwamba sisi sio wa kwanza kuhubiri mali hapa. O injili osee yale town. Injili ishahubiriwa kwa hii kiwanja. Wamene wadonjo mondo wawuo kumijalo mosetimo gik madongo. Nasi pia tumekuja ili tuongee kwa yule ambao ametenda makuu. Kama mawacho ni wacho nongima. Kama maandiko yanasema hilo neno ni hai. Nalo mambo nitie kikmanote mesomo yudu kongima. Na nyakati za Biblia kuna mambo bali charibi biwa nayo ikapatikana kwamba ni hai. Enote mesomo yudu kuwati nukaridio. Ikajaribiwa ikapatikana hilo neno linatenda. Kuru mane mumio kama kumu watno. Niposa tukiongea juu ya hilo neno. Tokuto kujo chiri nige sae enja dira kenotimo kikumadongo. Tunakuwa wajasiri ya kwamba Mungu ni wakweli tena ya atenda majabu. Awatine sae niye pinyi Sonduka. Kama neno la Mungu liko hapa Sondu. Kudiro na joma negiduaro. Amekujia wale ambao wako na mahitaji. Keno nitire kikumarucho masatana timo. Kuna yale ambao ni mabaya ambao shetani anafanya. Aja yalo gai radio Ramogi. Mimi hubiri kwa radio Ramogi. Tutoka seti yako yalo. Na baada ya mahubiri. Tawinjo kigo na simbe. Ani huwa ninasikia kama watu unipigia simu. Simbe mangenya hinya molote mayudo. Kwa simu nyingi zaidi ya yote ambao upokea. Eni simu marja odanowe ya mewa chuanyore. Ya kwamba mara nyingi ya kwamba bwana wangu aliniwacha. Sababu tuliko sana. Wakanya lumio ni tuopi wani tuweri koneno maisa monake. Jambo mbo inaweza fanya ata mume analia machozi akiona maisa mbo anapitia. Chandu wakumangato kale nyalubedu malikne makato somo. Shida mbo mtu anapitia inaweza kuwa chungu ata kama amesoma. Chandu wakumangato kale nyalubedu malikne makato nyako maisa.
been. Shida ambayo mtu anapitia anaweza kuwa chungu hata kama yeye ni msichana mdogo. Pini ni gigiku madongo matimoresani. Ulimwengu iko na mambo makubwa wakati huu. Ainya je kino kudwargi milungu ni dak mara dak kwa dichuore. Asa shetani haitaki maisha ya ndoa. Neketa ngo kwa sababu gani? Milungu ni dak kwa dichuore ni gima nyasaeva no singo monobedi. Kitu ambayo inaitwa ndoa Mungu ndio alitengeneza ili iwe. Kendoani ya dongo mara ngato mami upenjo ngato nitobe karelitie. Iyo ndio kukua kwa mtu ambao mtu anaweza ulizwa kama hakuna jamii. Tokuoloma kahuo nojachie ni tema hinya. Lakini wakati wa sasa shetani anajaribu sana. Mono manu kikitimre. Ili hiyo kitu inaitwa ndoa isiwe. Wati mamora ni jolumujalumuye. Ya lakini chama ambayo inanifurahisha alia mimi. Hiyo hiyo nadua kumaregi museti mare. Atapata jibu kwa yale ambayo imefanyika. Mane momio wati nyasae hiyo yale kudhiamu. Hiyo ndiyo sababu neno la Mungu litahubiriwa jioni. Ya wati nyasae hiyo huo kuwa megudhiamu. Neno la Mungu litahubiriwa jioni. Wanagi mie record mono moko mose neno mate. Kuna boma hata na watu ambao wameshapitia majabu. Engima magini tie sani toneo kuna. Kwa maisha ambao wanapitia sasa hawastahili wapitie. Hoja chino chunga kituo ni monobedi ya maisha maetia. Lakini shetani amemlazimisha kwa lazima ili awe kwa hiyo maisha. Kuchunya kwero kamano ni ketu wati na sayo limo pigi sondu. Lakini moyo wangu imeshukuru Mungu sababu neno la Mungu imetembelea sondu. Kendo kenu wacha wacha maro yuma. Lakini sio neno tulo mchezo. Hidiyo yale kudhiambu sani. Itaubiriwa sana na jioni. Nikecha wacho no ngima kendo tiyo. Sababu nilisema ni hai tena linatenda. Hidiyo dojo nyake itogo nyake yegie nyake iremo. Itaingia kwa mifupa ndani ndani hata kwa damu. Kae mkua mutie. Sio hapa ndiyo limeanza kutenda. Sati mugiku mutengu mongere. Imesha tenda makuba ambayo imejulikana. Mane momio dhiambu sani. Hiyo ndiyo sababu jioni sasa. Wati nyasae mangima no. Neno la Mungu aliye hai. Yalo kolongate kamodake marijela marisiko. Inaweza tuwa mtu kwa maisha ya ugereza. Penye amekuoma. Modake gituwa mkokia kakodonye. Penye anaishi kwa lazima bila kwa.